Hujambo mpenzi msikilizaji, kwenye kipindi hiki cha leo, ningependa tukajifunze misamiati ya rangi. Tutajifunza kutafsiri misamiati ya rangi kutoka kwenye lugha ya Kimombo kuja kwenye lugha ya Kiswahili. Karibuni. Rangi ya kwanza, white. White kwa Kimombo, kwa Kiswahili nyeupe. Black, black. Kwa Kiswahili ni nyeusi. Grey, grey. Kwa Kiswahili ni kijivu. Red, red. Kwa Kiswahili ni nyekundu, nyekundu. Yellow, yellow. Kwa Kiswahili ni manjano, manjano. Blue, blue. Kwa Kiswahili ni buluu au samawati. Green, green. Kwa Kiswahili ni kijani, kijani. Orange, orange. Kwa Kiswahili ni machungwa, machungwa. Brown, brown. Kwa Kiswahili ni kahawia ama hudhurungi. Purple, purple. Kwa Kiswahili ni zambarau ama urujuani. Pink, pink. Kwa Kiswahili ni waridi ama pinki. Silver, silver. Kwa Kiswahili ni fedha. Gold, gold. Kwa Kiswahili ni dhahabu, dhahabu. Emerald, emerald. Kwa Kiswahili ni zumaridi, zumaridi. Peach, peach. Kwa Kiswahili ni fulisi, fulisi. Asanteni sana na mkuwe na wakati mwema hadi kipindi kijacho. Asante.